Kisha, itulie tuli kama maji kwenye mtungi, kisha ni yakondoe macho yangu, ji, kama panya, aliyefinywa na mlango. Pasi karibuni, ni katika diwani, na diwani sio nyingine, ila ni diwani ya Mapambazuko, na hadithi nyingine. Pale ambapo hautawakosa wahusika kama vile. Basi naam, basi wahenga na wahenguzi wanasema, iba wa kujidunga hauambiwi pole. Basi hautamkosa mhusika kama vile Suluhu katika hadithi fupi ya kifo cha Suluhu. Naam, wanasema pumba mpumbe mjinga mwerevu kuligangua, utampata Sabina katika Sabina. Basi wanasema kwamba ukiona umependwa, jua kuna mjinga ameachwa. Na ukiona umeachwa, jua kuna mjanja amependwa. Basi hautamkosa mhusika kama vile Luka katika hadithi fupi ya Fadhila za Punda. Ah, na pia wakasema mtata yote uko sayote. Na hapo utampata Romeo katika Nilitamani. Ahadi ni deni, utampata Fadhumo katika hadithi ya Ahadi ni deni. Naam, utakacha mvunguni sharti ainame. Na basi utamkosa Tembo katika kila mchezea wimbe. Ah, asante ya Punda ni Mateke, utampata pale Lilia Fadhila za Punda. Aha, siri ni watu wawili, nikipita wawili. Si siri tena, utampata mhusika kama vile siri katika Toba ya Kalia. Basi ndugu mtazamaji, ni karibuni sana kujisikia nyumbani na tunaanza katika hadithi yetu ya kwanza. Naam, na hadithi yetu ya kwanza ni Fadhila za Punda. Alikuwa amesalia pale akimgoja mtu. Mtu ambaye alipiga simu naye akakosa kuichukua. Hakujua yatakayojiri baada ya kutochukua simu ile. Mpenzi msikilizaji, Lilia alikwenda kwenye kioo, kioo chenyewe kikiwa kimepasuka. Aliona kuwa huyo si yeye, kwani alikuwa na donda ambalo lilikuwa linakauka shavuni. Aliketi nayo taswira ya ambavyo walipatana na Luka imeanza kumjia kichwani. Hakujua ni nini kilimfanya Luka akageuka hivi. Tuone yatakayojiri. Ah, nyamaza na nanuka
kwa susu. Mimi. Mjambo tu. Tonka. Mjambo watoto wa Mungu. Hatujambo. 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 Sasa leo tunawaeleza ya kwamba mpende jirani yako. Mpende jirani yako. Na kwa ungetaka tusimame, tuimbe angalau wimbo moja wa kumsifu Mungu. Si ndio? Ndio. Baraka za Mungu kweli niza niza ya tu. Baraka za Mungu kweli niza niza ya tu. Aweza kwenda juu kwenda chini kwenda mbele kwenda nyuma kwenda kwa mataifa yote. Sawa sawa, ketini ketini ketini. Simeshika ya kwamba uweze kupenda jirani yako. Sawa. Naam, kwa hampendi jirani. Ah wewe. Ana msianze kujibizana hapa vibaya. Sawa. Hapa tuko kwa kanisa na kila mtu ni mtoto wa Mungu. Msalimie jirani yako. Msalimie jirani yako, mwambie unampenda. Salimiana. Amini. Mwambie mnapenda. Wewe si huyu si jirani yangu huyu. Sasa huyu ni jirani yangu, mimi sina jirani. Tukingoja amhubiri aje, ningetaka kila mmoja wetu ajue ya kwamba ule mnayekaa naye hapo kando ni jirani yako. Anahitaji usaidizi wako. Sawa? Na anaona kiko na kwa na mtu nguo zake ni chafu. Ana wengine akona simu. Sawa. Kwa nini una karibu na mpende jirani? Mimi nimesonga jirani yangu. Tuliani. Umemsonga? Naona tuko na mgeni hapa na ningependa angalau aweze kujitambulisha. Na kama anaweza kutuambia kitu anaweza kutuelezea. Karibu karibu. Mbona asiwe? Amen. Tena? Amen. Mimi kwa majina? Kwa majina nanaitwa Luka. Nimeokoka. Alafu niko na wimbo. Imba. Tuimbie. Tuimbe na ukiimba vibaya tunakuwewe. Msikize maneno, msikize sauti. Sawa. Kwenu, sawa tu. Wako mwana, ukamtuma dunia nikisa na mwana pote uzima, jamani. Ishara kwamba unanipenda zaidi. Nikonishalewa, sifa nitakupa zaidi. Na siwezi kupuya, sema ya kuna. Sio kama najigamba, nimetenda wema. Na siwezi wakati unaofaa asikize talanta ambayo iko katika nyumba hii ya Mungu. Asante sana. Nimemsikia yule mwana ana sauti. Makweli Luka uko na talanta. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naona ibada yetu imeshakwisha. Kwa hivyo naomba kila mtu tuandamane kule nyuma tuende kupata angalau chakula. Chakula. Naitwa Lilia. Ndio. Kajina mzuri. Sinaona hata kitu kukali. Kajina mzuri. Sawa. Sasa hapa ni kanisani. Una kujaga kwa hili kanisa? Babangu ni ye mhubiri huku. Babangu ni ye mhubiri hapa? Ndiyo. Ndiyo huko na jina mzuri hivyo. Asante sana, nimependa mimi. Una sauti tamu. Mtamu? Sana, nimependa. Nafurahi sana. Ya hata uwa ito inyoka pagoni. Inamulia uko ndani. Sawa. Mbiri kukujua. Chana tunye uji. Sawa ni Lia. Sawa. Chana tukanye uji. Sawa. Lia. Baba. Umemwona ule kijana aliyekuja kuimba hapa. Mimi sijaisikia sana.
hiyo. Sauti nyororo, sauti tamu baba. Nisikuamini, mwenye hakuwa na mavazi nzuri. Unamkumbuka baba? Ah, yule kijana ambaye alikuja kuimba na nilikuwa nimesimama pale nikimsikiliza. Ah, huyo. Ah, yule kijana ana talanta kwa kweli, eh? Baba, unaonaje tukimwalika hapa nyumbani kwetu? Baba, kila mara wewe uhubiri. Mungu ni upendo. Kwani ni wamuona kama Luka afai kutumlete hapa? Baba. Ah, mwanangu. Ni sawa, unajua wewe kama mwanangu mdogo, wewe ni mchanga lakini pia unaona mengi. Ni sawa, nitaweza kumzungumzia na nitaweza kumwalika hapa nyumbani. Ah, asante baba. Nimeshukuru sana. Sawa sawa, hakuna shida, eh? Sawa. Haya, pita ndani. Haya, acha niende nikamwite. Na hivi. Huyu kijana nilisikia akisema ni nani? Anaitwa Luka. Ah, Luka. Ndio. Ah, sawa sawa basi. Wacha nitamwalika. Kisha tutajua ni vipi. Sawa, haya. Na pita ndani. Ah, pita ndani. Pita ndani tafadhali. Ah, mhubiri. Luka. Eh, nilisikia kwamba umenialika nikuje nikutembelee. Ah, nilikualika. Haya, waweza kupata kiti hapo. Sawa, asante. Hata tulikuwa na mamangu. Lakini nimemwacha hapo nje. Ah, umemwacha hapo nje. Eh. Hamna wasiwasi. Eh. Ah, Lilia. Hapo utatutisha tu. Sawa. Acha niendae kiti ya kula. Sawa. Ah, Luka. Unajua nilisikia wewe ni mtoto mchanga lakini una sauti na una talanta. Ninayo. Lakini vile navyoona ni kama nyumbani hakuko salama. Mamangu hana kazi, ni maskini. Sisi ni maskini, yani hatuna mbele wala nyuma. Hata chakula kupata wakati mwingine ni shida. Ah, ni sawa sana. Niweza kuzungumza na Lilia na akaweza kunieleza niweze kusaidia. Na mimi kama mtumishi wa Mwenyezi Mungu, nimeona ni vyema niweze kukusaidia manake. Sifurahi vile ambavyo umevaa. Na hata vile unavyonielezea inaonekana maisha ni magumu kwako. Hii hata ndio Sunday best. Usijali mwanangu. Ile nitafanya mama yako nitaweza kumpa kazi hapa kanisani. Ah, kumpa kazi. Naam. Na hata wewe unaweza kuja kuishi na sisi. Naam. Sawa. Hata naenda kukupeleka pia shuleni. Unaweza kutoka na elimu. Simamilia masomo yako yote. Mungu akubariki sana. Ni sawa sawa. Nibarikie sana mbili. Ni sawa sawa, eh? Kwa hivyo utamwita mama yako. Sawa sawa. Acha tu hivyo tunakuwa tunaishi hapa. Naam. Mama yako amepata kazi hapa. Naam. Hii ubarikiwe. Ubarikiwe fadhali. Sawa. Acha tu nimwalike alafu tuje tukae huku. Haya, mwalika. Asante sana. Sawa. Haya. Alilia. Anjo, njo. Alilia, unaweza kuzungumza na Luka. Na kwanza leo Luka atakuwa anaishi sisi. Atakuwa sisi hapa pamoja. Nashukuru baba. Ndio. Haya, ni sawa sawa. Acha mimi niweze kupita ndani. Sawa. Kidogo tu. Haya. Lakini nimefurahi baba. Sisi nitakushukuru wewe. Hamna shida. Wewe kile utanishukuru nacho, utie bidii katika masomo yako. Sawa sawa. Ndio. Haya. Wawili hawa walikuwa wakisaidiwa na Pastali. Pastali naye akaweza kupatia mamake Luka kazi na akaweza kumsomesha. Luka alisoma katika shule ya upili na katika chuo kikuu. Walikuwa wamekatazwa kukaa pamoja katika shule ya upili. Lakini maisha ni nani? Wakapatana katika chuo kikuu na mapenzi yakanoga. Lakini Pastali hapo anafurahishwa na mapenzi yale. Tuone atakayojiri.